Huyu mimi naona ako na sponsor, lakini leo tutajua. Unataka nini na mke wangu wewe? Kumbe si sponsor, ni Kilimo Poa. You too stand a chance to make money hassle free. Buy an 8th acre in Anyuki at only 270,000 and a greenhouse for 300,000 and get 400,000 in return per year. Send your name to 40144. Babe, twende job. Nini ko sorted na Kilimo Poa? I told you. Kilimo Poa, a product of Wealthsmith.